yo, Tanzania, this is HHE Vision TV. Bila kusahau hapa ni Empire Online TV. Leo nimetua pande fulani visa waandaji wa mziki wa kizazi kipya au sio? So leo nimejoin kwa David Makodi. Navo join ndani ndajua nakutana na nani atafanya nini. Ingia ndani bro. What's up bro? Mambo vipi? Shokali. Na interview leo hapa hivi na mtu mmoja anayejiita Josie Ability. Yeah, na ameniongea naye, ameniambia yuko hapa hivi kwa David Makodi. Ndio. Mambo yanaendaje lageni? Uzima sana. Vipi about COVID? Inawatesa vipi nyie? Kwenye show nini? Hatari sio kinyonge. Kuna kitu kinaharibika. Mingi tu sio kimoja. Au sio mwanangu? Josie Ability. Yeah, dawa ya. Tumbadi. Kali. Mambo vipi kwanza? Kitaalam tu. Mauzima. Mungu anasaidia. Kama yote. Kama yote. Dar es Salaam, Tanzania. Tunaishi huko. Na kuna vifununu nasikia kwamba wewe umesaini kwa David Makodi. David Makodi. You killing it. Kali. Hapana, hapa sija saini. Nimekuja kufanya kazi tu. Umekuja kufanya kazi. Yeah. Na ni kwa nini labda umeamua kufanya kazi na David Makodi wakati kuna maproducer wengi ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya? Kuna kitu hata hajakielewa. Yeah. David Makodi ni mtu mwenye fame sasa hivi. Sawa sawa. Alafu pia ni mtu ambaye anasikiliza watu wa aina yoyote. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi naye nimejikuta na chemistry. Yaani nimejikuta na mahaba na brother. Naweza nikamuelezea kitu na akanisikiliza. Yeah. Hit song ngapi ambazo ziko kwa David Makodi? Kuna kazi kama tatu ambazo zimeshazifanya hapa. Okay. Lakini bado hatujaziweka official. Yaani bado Watanzania hawajasikia kitu ambacho mimi tayari nimeshakifanya na David Makodi. Sasa. Lakini kazi zipo na tayari zimeshafanyika. Unahisi kama muziki wako ulionao sasa hivi una uwezo wa kukufanya ukafika mahali ambayo unaitegemea wewe? Yeah, nahisi na naamini, sio nahisi. Naamini hivyo kwa sababu muziki niliofanya before ndio umenifikisha hapa. Kwa hiyo unaofanya sasa hivi hapo utanifikisha kwenye viwango vingine vya juu zaidi. Tofauti na muziki wa kizazi kipya. Wewe ulikuwa unazo idea gani before? Baka nikwambia niliwaza kuwa mchungaji mzee baba. Huwezi kuwa mchungaji, wewe niambie tu, funguka. Hapana, mimi nilikuwa journalist. Mimi nilikuwa na mambo kama haya kwa blogging. Okay, kwa nini kwanza umetoka kufanya uandishi wa habari na utangazaji mpaka umeamua kufanya muziki wa kizazi kipya? Zote hizi ni hatua. Sawa. Kwa afu kambi popote. Kambi popote. Maisha yana formula. Nimebahatika kupata mtu ambaye anaweza akanisupport upande huu. Sawa. Kwa nimeona kwamba kwa sababu mimi uandishi wa habari nimesoma. Ndio. Na vitu vyangu vyote vipo sawa. Ta. Na vigezo vyote vya kuwa journalist. Sawa. Isipokuwa kwamba nimebahatika kusaidiwa katika upande wa kipaji, acha tujali kwanza kipaji. Nimebahatika kupata mtu wa kunisupport ya Mosi Nyarasha. Sawa. So mimi nipo naye bega tu bega. So ameamini ndani yangu. Kwa hiyo mimi natakiwa niamini. Niwaaminishe wa Tanzania kwamba mtu aliyeniamini mimi ameona kuna kitu ndani yangu. Okay, umezungumzia kwamba kuna mtu ambaye alikuamini. Mm. Ukatoka kwenye journalism mpaka ukaja kwenye muziki wa kizazi kipya. Ilikuwaje? Kwa nini? Na kwa sababu gani yeye akakuamini kwamba wewe uwezi kutangaza, unaweza kuimba? Hapo uwezi amini mtu ambaye ameniamini mimi ni babangu mdogo. Babako? Babangu mdogo. Babako? Baba. Kwa hiyo ina maana wewe tangia unalipiwa hadi kwenda journalism umesoma miaka mitatu ulivoniambia mpaka umemaliza mpaka sasa hivi, kwa nini akukuambia kipindi ile usisome journalism fanya music? Ipo hivi hapo, kuna story kidogo. Sawa. Mimi nilikuwa nikitoka manake nyumbani rasmi ni Mwanza. Mwanza, yeah. Kwa hiyo wazazi Rock City, Mwanza. Baba na mama yeah. Ndio walinibariki kwamba nikasome uandishi wa habari. Sawa. Lakini nilipokuwa nikipata likizo hizi na kuja Dar es Salaam, sasa nakuja kwa baba mdogo. Asante. Sasa siku moja tumekaa kwenye mwembe hivi nikaa namuimbia eti. Ilivyo muimbia basi. Ulimuimbia nyimbo gani hivi ya pia kwanza hiyo jibu hapo ulimuimbia kidogo na mimi nipate. Watazamaji wenyewe waweze kusikia. Oya, sikilizeni nyimbo ambayo jamaa alimuimbia babake mdogo ikamfanya yeye sasa hivi awe msanii. Yeah. Nyimbo yangu ya kwanza nilifanyia Arusha. Yeah. Production kidogo ilikuwa inazingua. Sawa sawa. Kwao nilimuimbia ilikuwa inaitwa Umebadilika. Umebadilika. Mm. Sawa sawa. Acha uchungu wa uzazi. Uchungu wa mapenzi na mimi unafuatia. Ni bora ungesema wazi katibu hilo donda la moyo na mimi ningepona. Na chozi langu nalia na moyo ikwapima kama ya mapenzi. Na mashindano ya penzi siwezi nikuumizana. Yaani alipenda. Sasa mbona hiyo nyimbo kali sana? Kwa hiyo tunaweza tukaifanya. Nikamwambia hey, tunaweza tukaifanya pale pale kwanza. Tukao tumekaa kwenye mwembe akaniambia unaweza ukajua studio ambayo unaweza tukaenda kufanyia. Nikamwambia yeye mimi kuna mtu kani
ameniambia nikimpa hela ya mafuta ya gari yake mimi atanisaidia turekodi nyimbo. Akaniambia shingapi? Nikamwambia mimi sasa hela ya mafuta mimi sijui ni shingapi. Sawa. Pale pale akatoa 1,050 bwana. Hii hapa 1,050 hebu nenda kafanye. Sawa. Nikaondoka ule ule muda ilikuwa saa 7. Nikaenda kule studio. Kule studio kule nilikuwa nimeenda na biti. Sawa. Ile biti producer akasema kwamba tukifanya hii na biti ambayo sina data zake tutafanya kitu kibaya. Sawa. Hebu leta simu nizungumze na baba yako. Akampigia baba simu, akamwambia bana ndiko tufanye kitu. Mdogo. Baba mdogo yeye. Yeah. Amos Nyarasha. Amos Nyarasha. Akampigia simu, akamwambia shout out kwake sana. Ah, sina mkubali. Safi. Akampigia simu akamwambia kwamba ikusudi tupate kitu kizuri, yeah, unatakiwa tufanyaje? Tuanze hii nyimbo ni nzuri. Sawa. Basi kweli bana tukaanza kufanya pale nyimbo. Kwa tulipomaliza audio ikawa kali. Yeah. Ilivyokuwa kali basi akaniambia tutafute basi cheki sasa. Tafute basi hata watu wa video wa kushutika video kwa 100,000. Eh. Akati hiyo video ni ugeo ukiangalia video labda 500,000 milioni huko. Kwa kifupi mimi hata video tena pia nilikuwa sijakusudia kuipata. Ulitegemea audio tu. Eh, nitegemea audio. Sawa. Aliniambia 100,500 tu. Tufanye ka video kwa 100,500 tu hata watu wao wa kuona bwana. Sawa. Ah, nikampigia brother wangu fulani hivi simu. Brother akasemaje? Tunafanya jambo, tutashutika video kwa video fulani hivi kwanza. Kakaa kakali. Baba akapenda akasemaje basi rekodi na nyimbo nyingine kusudi utakapoenda chuo, yeah, ukirudi unaishuti. Ina maana kwamba wewe ukirudi kwenda journalism ufanye tena ngoma nyingine. Yaani maana yake nilikuja likizo. Sawa. Akaniambia kwamba rekodi nyimbo nyingine. Yeah. Kusudi unapoenda chuo ukirudi, yeah, unakuja kuishuti. Tuambie ability. Ilikuwaje kwaje paka ukakutana na David Makodi? David kidogo nimekutana naye kitambo, ilikuwa ni muda. Alafu kipindi hicho bado alikuwa yupo kule chini kwa Touch. Sawa. Na maana kule ndo nilikuwa nakumbuka nilienda kufanya kazi kwa Mr. T-Touch. Sasa nilipofika kwa Mr. T-Touch nilifanya kazi lakini nilihitaji kwamba itakapofanywa final aifanyie David Makodi. Sasa umeona? Kwao nakumbuka siku hiyo nilipoenda nilikuta Touch mwenyewe siku nakuta David. Sasa kwao baada ya muda siku kadhaa zilipopita sasa ndo nirudi kwa ajili ya kuifanyia follow up ile kazi yangu. Ndio nikakutana na kaka Makodi. Ability. Ni msanii gani ambaye hapa anaweza kukupa changamoto au anakupa changamoto? Barnaba. Kwa nini Barnaba? Barnaba ni mtu anayefahamu kuimba. Anajua kabisa kuimba, ana njia, ana mikia, ana migongo, unajua eh? Yeah. Kwenye vitu kama vya hivyo, yani kwa mtu ambaye unatafuta ladha ya muziki kabisa. Tos. Kwa hiyo ukimsikiza Barnaba unaelewa nini ile ambacho kinatakiwa kiimbike. Corona imeathiri vipi muziki wako au industry yako ya music? Kwa kifupi imetutoa kwenye mainstream. Yeah. Imetutoa. Kwa mfano mimi imeniharibia tu mambo mengi. Kwa huu mwaka kwa sababu paka sasa hivi huu mwezi huu ilikuwa nitakiwa nini nimeachia nyimbo. Sasa hivi hapa ingekuwa naelekea kuachia nyimbo ya tatu. Sasa. Lakini paka sasa hivi huu mwaka tangu umeanza nimeachia nyimbo hii moja. Hilo ni tatizo. Kwa sababu pia tusingeweza kuachia nyimbo kwa sababu hizi nyimbo tunazigalimikia eh. Unafanya video hela kubwa, pia unafanya audio ya hela. Kwa hiyo uwezo ukaitoa tu kama unaitelekeza wakati unafahamu kabisa kuna sehemu itakayo ifike. Imetuasili lakini tunajitahidi tu kujikinga kwa sababu hata wewe tangu umeingia pale umekutana na sanitizer lakini pia waga tuna sanitizer barakoa pia tunazitumia hivi vitu. Kwa sababu ya kujilinda. Na namshukuru pia rais wetu anaendelea kutumotivate wa Tanzania. Tunaamini katika Mungu. Na hivyo yani tunazidi kupambana tu kwenye kipindi kigumu tunaenda lakini kulingana na rais alivyosema kwamba tutaendelea kufanya kazi basi na naamini kwamba huu mwezi hautaisha bila balaa kwa tumeangusha mjini. Yeah. Okay. Mimi ability na yani kwa the way nilivyokuona na usawa mzima ni wa muziki wako wa kizazi kipya sio nimeona umefanya ngoma kali sana na Recho na ile ngoma ni katika kuifuatilia kwenye YouTube account yako nimeona ni ngoma ambayo imekufanya umevuka boda unaweza kaniambia ni kwa nini Recho na ni kwa nini ulifanya ngoma na Recho ni, unajua ndio maana nikwambia kwamba tunaenda tunakuwa pia tunatafuta ladha tofauti kwenye muziki. Sasa kweli ngoma nilofanya na Recho kidogo kuna sehemu nifikishe unaweza kaniambia ni jinsi gani watu wanaweza kukufuata kwenye mitandao yako ya kijamii kama Instagram, Facebook na pamoja na YouTube. Tunaanzia huko YouTube huko. Sawa. YouTube mtu akiandika Jose Ability, yeah. Jose Ability, ability. Yeah. Ya bila kuacha space. Yeah. Bana tunatisha sana huko. Kwa sababu kuna ngoma kali. Sawa. Kuna ngoma kali. Nyingi. Yeah. Za kumiminika, za kumwaga. Alafu zote ni video. So sawa, sawa. Kule akitisha kule akisubscribe, yeah. Tunatisha sana. Safi. Akija Instagram, yeah.
njoo andika Josability. Yeah. Instagram tunatisha sana. Safi sana. Umeona? Yeah. Lakini pia Facebook Josability. Okay. Yeah, Facebook Josability tunatisha, tunakaa kitaalamu sana huko. Okay, mimi hapa naitwa Kiba Kuntu Boy kutoka HHE Vision TV pamoja na Empire Online TV.